Bungee. Rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliandika kitabu akasema, "There's a long walk to freedom." Safari ya kuitafuta haki ni safari ndefu, na mahakama ni chombo tunachokiheshimu kama chama. Wote tumesikia uamuzi wa judge kuhusiana na kesi iliyokuwa katika mahakama kuu siku ya leo. Ndugu yetu Lisu bado yuko nje kwa matibabu, na tutafanya mawasiliano katika chama na tutaendelea kuitafuta haki hii. Tunatambua haki hii haiwezi kupatikana kwa urahisi sana kwa sababu mbalimbali, lakini nipende kurejea maneno ya awali kwamba sisi kama chama tunaheshimu mahakama kama chombo muhimu cha kutoa haki katika taifa. Itoshe kusema vile vile katika mahakama kuna ngazi mbalimbali za kuipata haki hiyo. Kwa tutaendelea kutumia kila mfumo wa kimahakama kuhakikisha haki hiyo inaendelea kupiganiwa na kutafuta. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mnaripoti tukio hili kwa nyakati tofauti, nyakati mbalimbali. Endelee kuwa pamoja, lakini wahakikishie tu kwamba tutarejea katika mahakama hii kwa taratibu ambazo tutashauriana na kufanya. Asanteni sana.